Ebana, drama za mitandao zinazidi kupamba moto hasa tukiangalia jiwe lile ambalo Harmonize alimpiga nazo Rayvann kupitia ile scandal ya Rayvann kwamba anatoka na Paula. Limezidi kupamba moto na sasa limegeuzwa. Ebana, mambo sio poa kabisa. Harmonize ametolewa povu kupitia mtandao wa Instagram na msanii kutoka katika lebo ya WCB. Pia huyu ni mwanzilishi ama mkurugenzi mtendaji wa lebo ya Next Level Music na Rayvann. So kupitia account ya Instagram ya Rayvann ameweza kuweka picha ya Harmonize na kuambatanisha na ujumbe mzito ambao hasa ujumbe huu umemlenga Harmonize, na kiukweli wengi wameonyesha mshtuko sana kwa hiki kilichoendelea. Ni kusogezea kile ambacho amekisema Rayvann kupitia page yake ya Instagram. Ameandika haya yafuatayo ambayo ujumbe huu amemwandikia Harmonize. Amesema, dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro. Akamtag Harmonize TZ. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye ukakuwa na mama na mtoto pia tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa. Nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii, ni roho ya ajabu sana ulivyo. Yani kila nikikuanzia sipatagi jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu. Sasa unawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima ya ubalozi. Sasa unawaza unapata wapi ujasiri na wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani itakubali fedheha? Je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachomzalisha mwanamke hasa mama? Hajaishia hapo tu, akaendelea, hivi hukufikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu ya kukutambulisha familia yake, yani unataka kutembea na mwanae wa damu, yani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikuwa akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayetaka mama na mtoto? Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi kina mama, ikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe. Unaigiza kama hakijatokea kitu, ukiheshimiwa basi jiheshimu. So barua hii ama ujumbe huu ni mzito kidogo ambao umeandikwa kwenda kwa Harmonize TZ, lakini ujumbe huu kumbuka tukifananisha zaidi na tukio ambalo Harmonize alimuandama sana Rayvann kupitia account yake ya Instagram kipindi kile, kudai kwamba Harmonize Rayvann achukuliwe hatua za kisheria kwa sababu alitembea ama ameposti video zile akiwa na mwanafunzi ambaye ni Paula, lakini leo hii kimemgeukia yeye mwenyewe. Sasa kinakuwa kinatokea pwani. Hebu dondosha comment yako chini ya video hii ili kuweza kupata habari zingine zinazojiri hususan katika mambo ya entertainment na vitu vingine. Ndio sababu video hii ni JIRIWASONLINE.